Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami hapa Masifa kutoka Uingereza. Leo nataka tuweze kuzungumza na wewe mshabiki wa Masifa Entertainment ambao unasikiliza kupitia Masifa Entertainment. Kama tunavyojua, Tumaini Kwaya kutoka pale Kaminya Rugusu mwaka huu wanatuletea albamu ya pili, na sasa hivi wana nyimbo 4 tayari ambazo zipo kwenye YouTube. Ukiandika Chris Rosafi unaweza ukaona nyimbo hizo za Tumaini Kwaya. Ni vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye nyimbo za gospel. Sasa sisi Massive Entertainment tunataka tujue tu kwenye nyimbo hizi 4 ambazo wameshazitoa kwenye albamu hii, nataka uniandikie ni wimbo gani wewe hakuna siku inaweza ikapita bila kusikiliza huo wimbo, au ni the best kwako wewe. Na kama haujasikiliza nyimbo zao hizi zote 4, tafadhali nitaweka link ya YouTube ya Chris Rosafi, utakliki pale, nenda ukasikilize nyimbo zao zote hizi 4, kisha uje kwenye hapa utuambie ni wimbo gani wewe ni wa kwako. Mimi kama Masifa au Papa Masifa Ide Musenga kutoka hapa Uingereza, mimi nitaanza na kwa kusema kwamba mimi the best song zote ni nyimbo mzuri, lakini kuna ule ambao siwezi nikamaliza siku bila kuusikia, ni Nataka Nitengeneze. Huo ndo the best. Sasa wewe ambao unasikiliza, ni je, ni wimbo gani kwako ni the best? Na bila kusahau, kama tulivyosema, kuna wimbo mpya ndo utakuwa wimbo wa 5 kutoa kwenye albamu hii ya pili, na huo unaitwa Maano Obamama. Wanasema mashauri kwa wamama. Nitatia coming soon yake hapa, wanazungumzia wamama, vitu vingi sana kuhusu wamama, ni mashauri kwa wamama. Ukisikia Maano Obamama ni kama mashauri kwa wamama. Sasa sisi tunataka tujue mashauri gani wameshauria wamama. Na mimi bila kusema sana au nisikose kusema kwamba wimbo ukitoka, najua utaimba kwa lugha ya Kibembe, nitajitahidi chini juu kuweza kutranslate wimbo huu kwa kuja kukuambia wewe ambaye maybe lugha ya Kibembe hauwezi kuisikia vizuri. Takuja kukuambia, kwa sababu naona hata gisi wameandika hapa Maano Obamama, mwingine hawezi akajua ni kitu gani. Lakini mimi nikwambia kwamba mashauri kwa wamama, umeanza ukisikiliza tu hata coming soon yake utapenda. So hayo ni machache, ningekuomba uweze kucomment ni wimbo upi wewe umeupenda sana. Nitaenda kutia nyimbo zao zote hapa ambazo wameshazitoa, na uweze kutuambia ni wimbo gani wewe umependa zaidi. Asante, mlikuwa nami Ide Musenga, au unaweza ukapenda ukaniita Papa Masifa. Dunia ni mapito, ukija wasogeza siku kijana we. Dunia ni mapito, nisame, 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 nisame. Malodi, malodi, nisame, nisame, nisame. Mai, a tu voi te donende, na kei e sotele sin.